mpya zilizosheheni michezo, burudani na matukio yenye kuelimisha na kuburudisha na kuhabarisha. Ndugu mgeni rasmi, naomba nielezee chimbuko la siku ya wanawake duniani. Ilitokana na malalamiko juu ya chimbuko la siku ya wanawake duniani. Ilitokana na malalamiko ya muda mrefu ya wanawake duniani kote kwamba walikuwa wanabaguliwa, kutothaminiwa na pia kutotendewa haki sawa na wanaume. Mikutano mingi ilifanyika ili kujadili masuala yanayohusu maendeleo ya wanawake, ikiwa ni pamoja na usawa kati ya wanawake na wanaume, kushiriki katika shughuli za kuleta maendeleo na mchango wa maendeleo kwa kila kuletwa katika kuleta amani duniani. Ndugu mgeni rasmi, madhumuni hapo ya maadhimisho, kwa kuwa mgeni rasmi nitakukabidhi risala hii, utayasoma na kuyapitia. Lakini pia mgeni rasmi, yapo matokeo yaliyofanywa na halmashauri. Mimi napenda tu nitoe ujumbe kwa wanawake kwamba wanawake tushikamane, tuwe kitu kimoja. Sawa jamani? Wanawake safi, safi. Wanawake tushikamane, tuwe kitu kimoja ili tuweze kujenga taifa letu. Bila kushikamana wanawake, viwanda havitakuwepo. Sawa jamani? Kwa hiyo viwanda, tuimbe wimbo wa viwanda, viwanda, wanawake tunaweza kupitia vikundi mbalimbali. Kundi letu la mwaka huu kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake hasa vijijini. Wanawake oye! Wanawake safi! Kwa kweli tunawapongeza sana wenzetu ambao walifikiria kuiweka siku hii ya leo. Siku hii ni muhimu sana kwetu wanawake, lakini na wanageiro kwa ujumla. Zamani ilikuwa kwamba wanawake tunaweza lakini tuwezeshwi. Jamani, wanawake mpaka leo mpaka tuwezeshwi. Wanawake tunaweza bila kuwezeshwa na chenchi la maji. Wanawake oye! Wanawake safi! Zamani hata mwenye kitu halmashauri kwa mna wanawake, lakini leo mimi nipo. Wanawake oye! Siku ya mwanamke duniani oye! Sisi wanawake tunaweza, na hasa wanawake wa Gairo. Wanawake wa Gairo oye! Wanawake wa Gairo tunaweza, kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana katika kipindi cha miaka hii miwili. Tumefanya kazi nyingi za kimaendeleo, na wenyewe wananchi mnaziona. Tumefungua mazahanati, tumejenga majengo mapya, tumeweza kujenga jengo letu la halmashauri karibu tunamaliza. Lakini nachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa DC kwa kusimamia ilani ya chama vizuri, pamoja na kazi zote katika halmashauri hii. Lakini pia kipekee nampongeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Gairo, naye kwa kutekeleza kazi mbalimbali za kupeleka huduma kwa wananchi. Wanawake oye! Lakini pia kwa ushirikiano huu wa viongozi wote, viongozi wa dini, maana nao wanatusaidia kuleta amani. Mahali pakuwa amani, hata hii siku ya mwanamke duniani isingekuwa salama. Lakini viongozi wa Chama cha Mapinduzi, watendaji wa idara mbalimbali na taasisi mbalimbali, kwa pamoja tumeshirikiana, tumeungana na kuonyesha kwamba tuko kitu kimoja. Ndio maana hata leo hii unaona viongozi wa taasisi mbalimbali za kiserikali na ambazo sio za kiserikali, tuko pamoja kusherehekea siku hii ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani oye! Gairo oye! Wanawake oye! Kwa hiyo sisi
wao wengi wananchi wa Gairo kwamba tutaendelea kuchapa kazi kama kawaida. Usisahau kusubscribe Wenje TV.